habari, karibuni sana kwenye channel yangu ya Vironela Urembo na Fashion. Kama kawaida, karibuni sana wapendwa wangu mnaopenda fashion mbalimbali na video nzuri sana za urembo asili kabisa utazipata hapa kwenye channel yangu. Cha kufanya usisahau kusubscribe hii channel ili usipitwe na video zangu ninazotoa hapa kila siku. Like video my dear, pia shusha comment yako hapo chini, ushauri wako kwa ajili ya maoni yako, comment hapo chini my dear. Asante sana.